Huku ukame na baa la njaa ukiendelea kutatiza maeneo mbalimbali nchini, juhudi zimefanywa kaunti ya Kilifi kutafuta suluhu la kudumu. Mojawapo ya njia hizi ni kupitia mradi wa Mamlaka ya Maendeleo ya Ukanda wa Pwani CDA kuanzisha miradi ya kilimo cha unyunyizaji eneo la Chakama. Nzomolo Wanje na maelezo zaidi. Kwa muda sasa wakazi wa eneo la Chakama kaunti ya Kilifi wamekuwa kihangaika kutokana na athari za ukame na baa la njaa. Lakini licha kaunti hiyo kuathirika vikali hivi sasa, eneo la Chakama mambo ni tofauti. Wakazi hapa wakishabikia mazao pomoni licha hali ya ukame. Solomon Mbashiri ni mwenyekiti wa kulima hapa chini ya mradi wa ekari 800 wa ufadhili wa CDA. Anasema kuwa mradi huo umeleta manufaa makubwa hapa. Mradi huu ulisaidia wenyeji pakubwa kwa sababu hapa tulipo na pale mtu upo kuna umbali wa mitazi mingi sana. Hivyo basi sisi wenyeji ilikuwa hatuna uwezo wa kusukuma maji kutoka mtoni mpaka mahali hapa tupo. Hivyo katika kujibu swali kwamba wakulima au mkulima wa kawaida aliweza kupata huo uwezo wa kupata maji mahali upo bila shida wala tatizo. Usimamizi wa mamlaka CDA unasema kuwa familia 620 zimenufaika na mradi huo kwa sasa, mazao yakiwa pomoni hapa. I must say when we were putting this project here, this community was very food insecure. And because of their success we have realized these are community who are able to farm in their land and they are able to have sufficient food in their homes. Therefore they are becoming food secure. The number of beneficiaries we have already supported in these schemes are 620 families. Ni mradi ambao umetekelezwa kiawamu na kugharimu serikali hela finyu zaidi ikilinganishwa na miradi mingine nchini kulingana na mkurugenzi wa CDA. Kifedha hii miradi ilikuwa na phases mbili. Hii phase ya kwanza ambayo ilikuwa na husisha scheme ya Gaba ambayo ni 400 acres na demonstration farm yetu imekarimu sisi milioni 16. Ile phase nyingine ambayo ilikuwa scheme mbili ya Kibora na Kanduru imekarimu kila scheme milioni 9. Therefore ni kujumla milioni 18 ukiongeza milioni 16 ni milioni 34. Ni mpango ambao kulingana na mshirikishi mkuu wa ukanda wa Pwani John Lungata ameushabikia na kuwataka wengine kuiga mfumo huo ili kuepuka masaibu ya uhaba wa chakula. Unaona kwamba njia hii itatuwezesha kuwalisha watu wetu. Sio kwa kupeana chakula. Okay, chakula tunapeana kama stop gap. Lakini kwa muda mrefu tunajua kwamba kile ambacho kitaendelezwa ni kukuza chakula kwa watu wetu ambao wanahitaji chakula. Kama sasa hapa unaona familia 610 zinaweza kupata chakula directly kutoka kwa shamba badala ya kwenda pale kupewa kilo 2 ya mchele ama kilo 1 ya mahindi. Fauka yao mshirikishi huyo amesisitiza haja wakazi wa ukanda wa Pwani kulinda mazingira hata zaidi ili kupunguza athari za ukame eneo hilo mbali na kuimarisha zaraa. Dawa kuna ile oversight ya kutoka kwa KFS lakini uzito uko katika county government na tunasema kwamba county government kupitia kwa ile idara yake environment iweze kureclaim hiyo mwangea, pandwe miti, watu watoke kule kwa sababu pia ni water tower. Zomolo Wanjeru, Ninga Citizen, kaunti ya Kilifi.